lakini bondo ni manga manga nile tayari niko ndao ni tayari niko bolongo hata msuku vile yani lilo iba tayari bombo la hii pote za kwa ndo makili manga bope weke kweli bato wake wasanga kile wake ukakila niki na ulu bila ila shani ni mununga ki yo kakila na boka kila manga lakini ni onda wewe wewe mbele chini ni onda eh sawa mbe makili kapta shina onda ndonde wewe lungi faila ini ni tayari kwa ndao hata musu kwa nini kama na bombolo ni ndo bombolo ni musu bobo wacha wiki faila onda wewe manga ni sha onda mbona lazima sha ni manga bibo eto nga chele ba sasa tumela kai eh yani na lungwa ni tena lumia tena tena kunipa heshima tu unile samaha Mbele chibi yange ni na mbona tole sawa chuzu ah uki malenga male manga na ujita idilo alo la monete shile sawa na ite bicho yo ike ba mamba ka wana tumishi ma osama mbele kweli ne na pango isaka kido uli ai tikra mini mutango yabani tu uchuka Tango pata chavo pesa. Nungi moan tango ya oo ni tango tachani inga chivele chisato. Nilo levile vinishi pati kidogo wa. Na nina pata tu pesa kidogo na uli. Ni mula mpaka Kongo. Kongo? Sawa. Ili sawa tauli ya sona. Na ili sawa jua wiki ulianza wacho ya Kongo lakini uvula sangwa. Uli sawa kwa juu ya mchu wangi wa mwona maisha mano mki wa vivyo kabili na yu kwa vya ngeni uvona ula uli ya vivyo chupose tu uya uvota ngusa angwa kwanza sawa miki yani yu vilo na chuna janda kila itulumu supu na eno ya kianga tu tendeni kupatea dano mungu uya ani grani wanda begi na hana agra yu vilo na hai wae Aya kabisa sawa. Tolea sono ya tisawa. Poa poa. Poa poa. Ebu ebu ile. Hmm? Ina bucha uwe. Nene uwe achi. Ule tu ina shima. Tutango tena. Ulumbaka. Ule misa ule nile mungwa ungwa. Nabi nile mumona unu. Bimu angui kana. Mungu wangu. Mungu wangu. Nami senge ni mungu misa o manga o wanda nagi. Ino be achi tari suku manga tu. Na binile mumona. Ni mumona be ikan. Mungu ni bengi ni. Mungu. Na bibi tu ya tanga chini manga manga. Ni mo ando o tu atise elech. Nambo cha anu mbaka to manye bo e bo e ni bo eno eni muungwa ya ikana bile na ele ni mumona
kubivyo utubwira ni muungwa ni sao yani muuno alenga nabi ni mumona hano na hano mate hano na hano mahala ni mumona mitubia ikana atangutubwira bile bile ada le vingi e um tanda putada um boy Koyo, wamora tada tenda itu nose, atenda itu nose jua, atenda nose. Ini misalnya apa tu? Ini misalnya apa tu? Sasa, mati mana mama anggamai? Nah, misalnya apa tu? Ia cuba lungi aku ini juga misalnya apa tu? Kau orang ada dana cimba kabis? Atau mereka harus jamin misalnya cimba? Ungu ni gunung. Ini soke, aku tahu. Nasi mana biar mang? Nana nasi itu biar mang? Oh, betul lah cimba irai ini. Mungkin yang ini. Tuna chimbe ila ini. Baso shiwa kia tunda bini. Wana wala ngechi. Ange mbole. Ona mwana mwii. Ole mchua. Omanye osenu ya mwii. Ole aya. Aya. Ya tumu ya mwii umu mwane. Inde owe. Bia ole nganye nimi tole mungwa misao. Nabi tole mwana. Ose na vyo vitu, ole emo etu ya ibisa. Ya ibisa ule usi. Nye lile mutaka ni manye hano. Ombwele vyangine. Ine isoke. Aochi ine. Ine yu wabota u. Tona njimbe la yose ilia. Ine nashimona vya manga. Nashiungwa vya manga. Nashitumi vya manga. Ni mushima obwele vechu. Ove ole enda. Maala uli mmoja ina maana to mzee yatu na maana enda hose umwali wele ube bono bo omba kabole nunsenge bon bono bole nunsenge bomo eta bona ban no bin bono ngwali we oyam se atwa kongo na bidi mu oto oto ano eh na malenga to eh mlevinga na kiatu bomo ngo chimbela chimbela no bin ha haimumbuka ile nganya ni mumango bio bi moto au moto masena njala. Oh, umi nami oba kano manga, mwa chisenine, oh no, mwa nabia olebe ngana. Basi to mwana ni wabia viva atuale, ato shiye, to tumi, ono muda, to profite. Basi nito profite. Na tabamo konda, tino suku, tabamo konda. Le mwabia ya memi miwa sena nos. O ungwa ya, o, aya, o, aya, o, o, ba sena vipyo. Wa shikari wabote la mboka, ando vino tuanjire la mwanu shire wetu. Kwa hili kabisa. Yo mutaki bwana bachine bachito muchimba. Na tota ubirungi. Olenda. Adata. Ina mato muzungusha na mato muzungusha manguke. Te ina masaha to muto to mongongero si ni bi kwa mura nsota pakamse. Mbewat. Uwela yin kengi. Tomo nwa se mlongi un. O nwa se mlongi un. Wos. O oshile la e. O enwe chan nabi. Wos. Nibi o chan. Oshile la e. Angon pekin na. Na tocha uwe un. Uwe. Ule en. Nima kata un. Eh? Ah. Otena. Sa. She dead. Now where are we? Shall we? Bano mo seba tuwa si motende nu misa uta bana mukwa ikyo nile ni chinga.
nendele metenga. Eh, utobwe la biose. Utobwe la bo ebo e anubi no biose. Wa utobwe no lenda. Utobwe la mie chivili. Wa shikalo shitobwele. Echo enda. Ili ya beni. Ili ya beni. Ndila beni. Ndila beni. Mereci, Katulia kwanza. Sasa ina mwona inaele vino, na mwona yuwe achi ashikaliano, ipinde shichwe wane mtumbile ichi ucho sanga. Umanye, hanu, iyo, na sata kiri mwono wame kwa tupumbako. Mbobe ma katuli yanu, umungwa, mwule binge, katuli yanu, mwule binge, katuli ya. Tumuru dogu. Now, why you say, Tatae, Missinga, and they are my God. Now, why you say, Tatae. Mishinga ya nea mweko na wa uwae na wa uwae yose na wa uwae yose karibu vile mta genge karibu vile vile wana Ah, tushilo emu. Tushilo engere cha ichi ichi mlo wabaka. Chila nyingu cha ali ali. Ubole sawa. Karibu ete. Sasa. Karibu unta kwenye mbia o mando tu yane. Sasa, sana. Ii, singa na tata muna bibi wadia. Hey, bile misawa yao. Ii, uno tulisawa eh? Hmm. Sikia kidogo wano kwanza, toko mbole bomo. Yeah. Ike vechu, ibi vyo nasi. Bio. Sawa wana ine,
Bwana niko na yani sana. Ndio. Na pamoja na kwamba naishi wale kimbaine lakini sisi ucho yola nuru. Ndi? Sina ucho yola. Msole ni bo nasanga no vimse. Ule pa makazi. Ashi moyori kutia usheleshi. Na umanye ili ashitole ya maka. Ndi. Lakini, nasungula ewe. Nihukope. Ale iyo likutia ama. Naka nyalombaka, uvimse ya aungule la ina. Ambaya nivo ili ashito, uvipula ewe. Ushikelo vimbo. Ibi ino sasa hivyo de village. Bibi sasa hivi ino vitena. Lumbakana tenjele nibo alu ole jeton. E wa ole jeton. Nanga wacha bibi make malenga mashia ole olibi mlinga. Lumbaka, tu as donné un jeton à nous. Et les jetons, ma canne à qui ça va? Qui t'a donné un jeton à moi, t'es riche? Dio, eh, et nique cabis. Na. Na chivre est longue. Di? Eh, c'est mon tenge. Na chimon à niveau, il est jeton à ma canne. Na vélé jeton à ma canne. Il est en chien. Dio. Na la bonne boucle. Il t'en a un à l'onde. Toye mboka to a tobe e to a ne table to tene mono makambo na mawe sawa sawa ai ituma na acho ni chogolo no msaone go obemse a akwacha shike na obe ya jeto ninge na ka nyimbo bibi eh ajwe to ndele bibi no anu to to le yo ete ete familia ibi na bwela ewe bibi ta ole shikone ibi na bwela ewe ndio na de ville uike bwana ube ule msoshi uike bibi na mbemba shindo ni msoshi chukacha eh na busu bwo kokona ale onse busu bwo kokona uike bwo bwo busu na ule mpaki kyumbu yane ikumbano ite tale ube eh ita ichangana na bibi ile nacho muona ni bo mango tu ebolela tuli batu. Eh, na ununga kielo bya zwa mitana so shida. Ole shida. Za ochi. Ni vile. Ole shida ya. Ah man. Ni kwa una uwe. Basi ni nove. I'm going to go to the house.
Kuyo, nataki tena wale mbo. Nanga mwani mkwazo imani bina wala ukachirina mwala kachirina. Nataki tena wale mbo imani. Uwa uchibia watata. Amwani. Shibito nini? Bofu. Na mani story mtoni mtenda nini. Ma uwa uchibia watata. Uchi. Mungu u. Kama tunatana njibolu ulo huu wala kini. Uta wana uwa kachuka na familia. Nika. Mama makaba mama tenda. Ano atole ni mwana ntita mana bana nafasi. Ulo uwa ilo ambisi. Bofu. Lano ngevi. Lano ngevi. Ulo ulo mizine mani. Nitu wana wocha vini vile vetuwa mtu wana familia. Sulah ni usir kuah ni dejo usir untuk familia. Tapi ni bantu gue le, ya tak tu banyak.